Sikiliza, huyo mtu alikuwa amefika kiwango gani cha kiroho? Ask yourself, what level? Walikuwa wamepelekana na Mungu mpaka wapi? Where had they gone with God? Ili aweze kunena maneno hayo. To speak those words. Akaanza kumuona Yesu huyu mfungaji mkuu. She started seeing Jesus, the chief shepherd. Anatembea tembea mahali yeye yako. Walking around where she was. Ama kwa madhabahu. Or in the altar. Akiguza roho na kuziponya. Touching and healing hearts. Na kuzitia nguvu. And encouraging them. Alafu akasema yeye ndiye mtengenezaji wa njia. And he said he is the way maker. Na tena anatenda miujiza. And then he is the miracle worker. Tena anatimiza ahadi. And then he fulfills promises. Oh, hallelujah. Amen. Na anasema wewe ndio hiyo. And he says that is who you are. Nani huyo? Who is that? Mungu Baba wa wote. God the Father of all. Katika wote. Inao. Kwa uwezo wote. Inao. Was putting upon. He is here with us. He is walking here. Don't do